Hello guys, so today nataka tumkute ule Johny mwenye anashindanga kinieka. Ananiambia tukutane kitu 1, anakuja kitu 3. Sasa zingine hata anakosa. So guys, keep watching. Let's see how he will talk on the phone na vile tutapatana. Vilivyo. So guys. Guys, amepiga. Hello? Eh? Leo nataka tupatane na wewe. Kila siku unaniambia ningoje kitu 1. Leo nimefika huko 1, nimekaa almost 3 hours. Nimeingia kwa hoteli, nimekunywa soda lakini sina pesa ya kulipa. Guys, leo nimekukuta, nataka uniambie. What happened? Tell me now. Niko hapa na kusikia. Eti? Yani mimi na dada yako, nani important? Nani important? Eh? So uliamua, juu dada yako amekuja, ukabaki na yeye kwa nyumba. Mimi umeniambia tukutane 1. 1 sahi ni 3. Even ni kitu inaendelekea 4, 5. Na niko na appointment kitu 6. So, ulikuwa unamaanisha nini? Eh? Ebu nijibu. Ulikuwa unamaanisha nini? Kumbe hivyo ndio unaendelea. So, from today, delete my number, block me in every platform. Eh? Umenisikia? From today, delete my number, block kila social media wapi yote ni block. Sitaki story zetu. You 3 years unye tumekaa na wewe. Let it be. Umesikia? Bye. So guys, tumepata kamtu wetu. Na vile amenitenda. Hey, hizo 3 years uchazi kwetu. Sizi, kai. Gosh, hata siamini. So guys, it's just a prank. And some minutes to come, I will call him na nitamwambia, oh babe, pole, ilikuwa ni prank. So guys, never ever do that to your bae. So, it's just a prank. Bye guys!